Nilikuja hapa 2018 na Rais Uhuru Kenyatta, na tulitoa ahadi kwenu ya kwamba tutajenga hii damu na damu zingine karibu 50 katika taifa letu la Kenya. Na tulikuja tukaanzisha ujenzi wa hii damu. Mimi nataka leo, kwa sababu tumekuja kuianzisha rasmi ikiwa imekamilika, niwashukuru wale wote waliohusika, na hasa serikali ya Japan na shirika la JICA. To say on behalf of the government and people of Kenya, to the government and people of Japan, our gratitude for the support and the partnership that has made it possible for us to construct this dam that is going to increase water for our farmers and bring on board an extra 10,000 acres under rice irrigation. Your Excellency Ambassador, I want to convey to you, through you, to the government and people of Japan, the gratitude of the people of Kenya for your support in this program. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. You are burdened, you are duped to oversight government. Serikali ikaporwa na wewe na watu yako mkaingia kwa uporaji. Sasa unalalamika bei iko juu, na wewe ndio mwenye uliacha kazi yako ukawachilia wakora wakaiba pesa yote ya Kenya, na wewe ukaingia pale kukula hiyo pesa. Namba 2, wewe mzee, ongea ukweli. Wewe ndio umechanganya serikali yetu. Ukachukua 50 billion ingesaidia wa Kenya ukapeleka kwa BBI ikapotea. Sivyo? Huyu mzee ndiye alichanganya Rais Uhuru Kenyatta na serikali, wakachukua bilioni 200 wakaweka kwa projekta zimeo. Ilipotea haikupotea. Sasa yeye analalamika ati iko shida. Si yeye ndiye alichangia kwa hii shida yote? Sasa wewe mzee tulia kidogo. Na pia mimi na Ruto na sisi nafasi. Tuunde hii uchumi, kwa sababu na wewe hiyo kazi unafanya ndio kazi yako. Makosa uone ile ulikosea. Anza kukosoa sisi kwa yale ambayo tunafanya. Yale mlifanya na serikali ya Jubilee hiyo nyamaze, kwa sababu wewe ndio ulichangia. Na umepoteza pesa mingi sana mwaka 4 ukakoroga rais wetu. Kazi yote ikasimama for 4 years, ni BBI na rege na Azimio. Tukaenda hasara. Sasa wewe unashika hapa, unaenda kwa mkutano wa Nairobi.